Usimamizi wa shamba la Northlands huko Ruiru umeanza kuchukua tena sehemu za ardhi hiyo ambayo ilivamiwa hapo jana. Wavamizi hao waliteketeza miti na kuweka majengo ya muda katika ardhi waliyonyakua. Hatua hiyo imeshutumiwa pakubwa, hasa baada ya polisi kutojihusisha na matukio hayo uvamizi ulipokuwa ukiendelea. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Wanga, maafisa hao wa usalama waliwasili zaidi ya saa 24 baadaye, huku inspekta mkuu akiahidi kuanzisha uchunguzi. Uharibifu uliosababishwa na mamia ya watu waliovamia shamba la Northlands huko Ruiru unadhihirika mchana. Shamba hilo linalomilikiwa na familia ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta liligeuka kuwa uwanja wa uharibifu. Mamia ya watu wakivamia shamba wakiwa na nia ya kuiba na kuharibu. Walioshuhudia wanasema kuanzia mwanzo nia ya wavamizi hao ilikuwa wazi. Wale watu waliweza kuingia hapa sio watu ambao sisi tunawajua. Na sio watu ambao walikuwa wametoka hapa. Hawa watu walikuwa wametoka bali. Lakini mimi nasikia wakiongea wanataka kugawa cha. Sasa nikajua sasa hapa ni moto ya kuotea ba. Bali. Pickup ikiwa imebeba panga. Sisi tukaacha hapo kama wanachukua na mapanga, tukaenda. Na kulikuwa huko na wengine wakikana na power so. Baada ya muda, miti ilikuwa imekatwa. Mengine ikiwa imekatwa kwa kutumia msumeno, huku miti kadhaa ikiwa imengolewa na kuachwa kuharibika. Wavamizi hao pia waling'oa mitambo ya unyunyiziaji maji ambayo hutumika shambani humo. Walitumia mabomba haya kujigawia vipande vya ardhi hiyo. Na walipokamilisha awamu hii ya uharibifu, walielekea katika hatua ya pili ya mpango wao. Mara moja, walijenga vibanda vya mabati katika maeneo kadhaa ya ardhi hiyo. Ni dhahiri kuwa ujenzi huo ulifanywa kwa haraka. Vifaa vya ujenzi vilitapakaa kote. Wavamizi hao kisha walielekea katika sehemu iliyotengewa mifugo. Na pia wakaweza kuingia upande ule, pahali kuna kuanga buzi. Buzi zikaibiwa mingi sana, zilikuwa zinauzwa katika hii barabara 2000 1000. Zingine zikachijwa, watu wakabeba nyama. Lakini uharibifu wa mwisho ulifanyika jua lilipotua. Moto uliowashwa kuteketeza sehemu ya ardhi hiyo, ila ulizimwa kabla haujasambaa zaidi. Maafisa wa polisi ambao hawakuonekana wakati wa uvamizi huo hatimaye waliwasili saa 24 baadaye. Walifika kwa magari matatu, lakini walizunguka tu katika ardhi hiyo kabla ya kukita kambi kwa muda, nia yao ikiwa kuzuia uvamizi kama wa jana. Usimamizi wa shamba hili la Northlands uliondoa vibanda hivyo kwa muda, na pia wana mipango ya kujenga upya ua, huku wakisubiri uchunguzi kutekelezwa na idara ya polisi. Wanasubiri wakiwa na imani kuwa polisi watatekeleza majukumu yao. Inspekta Jenerali wa polisi akiahidi haki itatekelezwa katika uchunguzi huo. Brenda Wanga, Runinga Citizen, County ya Kiambu.